Msururu wa demokrasia ya maelewano dhidi ya jamii kizidi kunoga. Jamii ya Warday kuanzia Tana Delta, Galole, Bura waliweza tena kukutana katika eneo la Meti. Awamu hii ikiwa ni kiti ya wakilishi wa kina mama katika kaunti ya Tana River. Baada ya majadiliano marefu na misururu ya kimila na tamaduni ya jamii ya Warday, hatimaye majira ya saa 9:30 jawabu halisi ilipatikana. Licha ya vuta ni kuvute baina ya viongozi wa jamii waliokuwa wanapania kiti cha wakilishi kina mama, hatimaye imefika kikomo. Jamii ya Warday kwa kauli moja imemteua Mheshimiwa Kheira Siyad kama atakayepeperusha bendera ya jamii hiyo katika kiti ya wakilishi wa kina mama. Nataka kuuliza nini swali? Mlikubaliana kwa kauli moja Kheira Siyad, nyinyi ndio mlibitisha kabisa. Mara ya pili nauliza hiyo swali. Ulikubali na mkabidhisha? Aya, mimi pia nataka kumkabidhi certificate yake rasmi. Kama mazungumzo kwa Women Representative ya Warday. Okay. Sasa nataka kumkabidhi rasmi katika kiti ya wamama. Nashukuru kwa kupewa certificate na chairman wetu wa jamii na kunitawaza kama Women Rep. Na nimesimama hapa kupokea na kukubali katika hii uteuzi ambayo wazee wangu wa jamii wamenipatia. Asante sana. Jamii, vijana, wamama, kusimama hapa na kuhangaika na mimi na kukubali kubadilisha 2022 tupate mabadiliko ya kisawasawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu tena na nawakumbusha ya kwamba safari sio hii peke yake. Safari iko mbele. August 9 ndio kuna kazi. Tuko tayari kukupeleka mbele. Jamii ya Tana River wote walipokee ili nilete mabadiliko ndani ya Tana River. Mheshimiwa Kheira Siyad ambaye kwamba hivi sasa anahudumu katika bunge la kaunti ya Tana River amejitosa katika siasa awamu ya kwanza na kubahatika. Hii yote viongozi wa jamii wakisema ni kazi yake nzuri anayofanyia jamii na sauti yake katika bunge la kaunti ya Tana River. Hatimaye Kheira Siyad baada ya kutawazwa na jamii yake aliweza kuingia mtaa wa Bura akianza wala kampeni. Nimekuja kuwasalimia na nitawapangia siku yenu rasmi. Nije niwasalimie wakaaji wa Bura, wamama wa Bura, mababa wa Bura na vijana wa Bura. Nitawatembelea siku yenu na niwapangie siku yenu inshallah taala. Leo nimeteuliwa na jamii yangu na nimekuja kushukuru jamii pamoja na wananchi wa Tana River wote. Kampeni zake za Agosti 9 akizungumzia afya ya kina mama, uzazi, wanafunzi kukosa karo, vijana kukosa ajira, wazee kutengwa, na huku akisema katika uongozi wake wazee watakuwa wanapata bima ya afya na wanafunzi wote watakaofaulu akisema atawafadhili. Kwa kauli moja jamii hiyo imeungana na inarai jamii zote za kaunti ya Tana River wasimame nao, kwani Kheira Siyad sio kiongozi wa jamii moja bali ni kiongozi wa kaunti ya Tana River. Huku siasa za Agosti 9 zikizidi kuchacha,
jamii ya Warday imejitosa tena katika kiti cha wakilishi wa kina mama na kumtawaza mheshimiwa Kheira Siyad ambaye kwamba alikuwa kansela mteuliwa na hivi sasa akiahidi jamii yake na akiahidi wakazi wa Tana River wote kwamba ni mwanzo mpya. Nimekuwa wako Daud Khalif kutoka eneo la Meti katika kaunti ya Tana River nikiripotia Khalif Live.